This is Touch of Grace, Better Ways, Better Days, with me, Joyce Mgoi Macharia. And today we have our guest today, who is a great comedian in this day and age. And I really appreciate your coming, Monk. Karibu sana. Kindly tell our viewers about yourself. Mimi ni Monk, vile umesikia. Yeah, I'm Monk and I'm a comedian. I'm a YouTube comedian, stand-up part-time, you know, yeah. This is Monk, a YouTube comedian. Mm-hmm. And I hear you're a student also? Yes, I'm a student. Which year? Saino yungi ya 4th year, lakini asikia kuacha. Lakini tangangani. I'm a counselor, so I'll counsel you. You counsel me after this. Utaacha, tutaendelea paka tumalize. Okay, sawa, sawa. Sawa. Karibu sana. Sasa nataka kuuliza vile ulikuwa una-grow, ukiwa mtoto. Kiendelea kugrow. At what stage ulijua uko na kipawa ya kuact? Kugrow si mtuambie kama kawaida tu, kama venye mtu yeye anagrow, kuongeza height na miaka. Uliongeza height na miaka. Ehe. Sasa kwenye nilijua niko na talent, ilikuwa ni primary. Mhm. Ya ndo nilikuwa Raima, unajua tu nilikuwa kwa Daro. So tukiwa Daro, kuna venye nilikuwa naongea vitu tena na mastudio wanacheka. Wanafurahia. Wanafurahia, wanalaugh. So mimi hiyo time sikuwa najua kuna kona ma comedians. Sikuwa na mashamba ingine. Sikuwa najua about comedy, about nini nini. So mimi nilikuwa tu naona tu wanacheka na hata mimi nafurahi. So kwa time ya break time wanakuja nini nini. Chapani nini jo. That time nilikuwa nachipanga na vernacular. So sikuwa najua Kiswahili. So after kufika form 1 nikaingia shule yenye ilikuwa karibu na home. Mm-hmm. It was a day school. Mm-hmm. So haikuanga na entertainment, haikuanga na funky. Mm-hmm. So tulikuwa tu hapo hivyo, haikuanga jike hivyo nika district school. Actually, I don't know, ilikuanga tu shule tu. So kufika form 1, unajua lazima utulie kidogo. Mm-hmm. Juwezienda na kielele. Mm-hmm. So hapo nikatulia. Kufika form 2 hivi, kuna closing day. So hapo hivyo ndo ningepata wanafunzi wengi. Okay. Juu watukonga ni mtabu ya nimekombia. Uh-huh. So hapo ndo ningepata crowd. Unajua comedian, uwezi jichekesha, lazima utafute tu wase. Takani more than, actually you don't need more people. Yeah. To do a show. Uh-huh. Kuna show yangu inaingia YouTube leo. Uh-huh. Nifanya stand-up, mtaijiki. Uh-huh. So, after kufika form 2, ando kwa closing day, nikamwacha nijaribu hii kitu jamii. Uh-huh. Nijaribu tu kuchekesha wasemi. Uh-huh. Sasa sini nikaingia stage, nikaingia tu, tukua tuko uwanja, hadi walimu wako hapo. Uh-huh. Nini, wakauliza nani anaweza tuimbia. Uh-huh. Sasa mimi nikasimama, nilisimama kaa comedian. Uh-huh. Si kuenda kuimba. Uh-huh. Nikaingia, nikachapa jokes manzi. Walimu waliisha. Walifurahi. Uh-huh. Na wanafunzi wakafurahi wote. Uh-huh. Sasa si after hapo nikaona mazee hii kitu. Naweza fanya hii kitu. Ndio sasa hiyo form 2 bado. Uh-huh. Kuna mzee alikuja wa Citizen TV mwenye alikuwa anafanya guidance and counseling. Uh-huh. Kwa schools. Uh-huh. So shule yetu ilikuwa sponsored na Catholic school. Uh-huh. Sasa tukaenda kwa church fulani, juu church ndio ilikuwa big. Uh-huh. Tukaenda kufanya hiyo function hapo. Uh-huh. Sasa wanafunzi tulikuwa wote sasa. Mm. Sasa si yule wa Citizen TV akasema kama uko na talent usimame. Mm-hmm. Hiyo time ma comedians tu fundo walisimama. Mm-hmm. So sijui kama kulikuwa na talent zingine, labda unajua wasi wanadhani comedy ndio talent. Your talent. Because lazima kulikuwa hapa na watu wengi. Lazima walikuwa sijui ni akina nani walikuwa, sijui kama kulikuwa na singers nini nini. Lakini hawakusimama. Hawakusimama. Comedians tu kaa kumi. Mimi kuna watu among the youth ambao wako na talent. Eh. Lakini hawaja realize that wako na hiyo talent ama yeah. Hawaja recognize so eh. That they can be able to exploit. Yeah. So comedians wakasimama. Tukasimama. Aha. Sasa after kusimama tukaanza kuchapa jokes. Eh? One after the other. Eh. Wakaanza. Uh-huh. Sawa, sio wanachapa jokes. Mimi naona hii joke nimeisikia mahali kwa Churchill Show. Hiyo uh-huh. Time nilikuwa na like ni jokes zingine. Hey. Walikuwa na utia zingine. Okay. Mesisikia shule. Hey. Nini. Hey. But mimi kwanzia nianze sijai chapa joke ya msi.
yours are original. Very unakuwa kana original. Sijai tumia joke yangu. Uh-huh. Labda msee atumie yangu. Okay. Naonanga nitumie zangu wasee waseme mimi si mfani kuliko kutumia joke ya msee. Unajua ukitumia joke ya mtu heri audience imfuate kuliko ikufuate wewe juu. Sijui kama understand. Nimeelewa. Sasa hebu hold on there. How do you come up with your content? Because umesema your content is original. Yes. Usemi jokes za watu wengine ama crash jokes za watu wengine. How do you come up with your content? Unatengenezaje content yako? Content yangu inakuja tu. Naweza kwa nimetulia tu hivi nipate like mimi wanzanga na punchlines. Uh-huh. Punchlines ndo na sakanga kwa na sizitafuti jamii. Zinanitafuta. Zinakuja zenyewe. Yes, zinakuja. Sasa naweza kwa nimetulia tu hivi nifikirie content afu naiandika chini. Ukifikiria unaandika chini. Unaandika chini then naiundia storyline. Unaitengenezea storyline yenye inaendana na hiyo. Uh-huh. Yeah. So zinakuja naiundia storyline. Na ni mingi haziweziisha. Ni mingi haziweziisha. Na ni zangu. Na ni zako. Na wase wanajua ni zangu. Sikikuwa na hiyo following. Yote kaa jinsi zingekuwa zangu. Thank you. Hebu niseme kitu hapo. Kuna kitabu nilisoma ya Robert Schuller ambaye inasema tough times don't last but tough people do. Hiyo yeah. Kitabu wakati nilisoma kuna statement moja alikuwa amesema hapo ya kwamba every day God drops an idea in your head that if you explore this idea it will help you to succeed in life, meaning God drops ideas in our heads every single moment. Actually he said God drops ideas in our heads the way a bird drops an egg in the nest, and if you explore those ideas you'll be able to succeed in life. So thank you Monk. Sasa Mungu anakuletea hizo idea unaandika chini. Umenikumbusha kitu mzuri sana. Sasa zikikuja naandika chini kwa simu na zitaki kwa simu juu inaweza kama ikiwa kwa barabara nikiwa nimelala so easy access kitu. Anywhere. On the road as you sleep, as you drive, as you walk. Mungu anarushia mimi jamani. Sasa lakini kila mtu anarushiwa vile umesema. God abamwis ndio. Yes. So ni mtu aja note kila amedropiwa. Yeah, I explore, I recognize this as an idea, yeah. It's workable, I find out information about it and then I proceed. Sasa niambie, you get a comedy from unaweza nitoa saa hii niambie twende show Monk. Okay. Leo tu, yes. As long as umelipa, yes. Mimi naenda tu nakwambia nipatie 5 minutes. Naangalia tu vile uko na kwa jokes hapo. You get a joke from there. Sinaweza. Okay. So nikaingia hawa wazee wakuwa nataka nitoke stage. Wazee hiyo love nilisiva hapo. Bile tu mzee unataka kutoka, jokes zimeisha, unataka kutoka, lakini kijana anakushikilia usitoke mzee. Anataka uendelee. Aki nilibebwa. So hapo ndo nikaanza kujua I got something. Hapo ndo ulianza kujua I have something. Yes. Nilikuwa nimeiona from primary, yes. Lakini hapo sasa ndo unajua the more you grow the more you realize yourself and you see it in a better way. So after hapo hivyo form 2 ndio hiyo mimi sasa wanafunzi wakaanza kunijua hapo hivyo shule. Form 1 wanakuja washajua kuna Monk hapo kwa shule na si ninawaambia na si kierere mimi kwa nimetulia. So kuna Monk hapa nini. Kuna book flight kwa tumeact tukiwa high school. Sijui kama unajiona vocation chok sana. Yes. Yes, kuna Monk hapo, so hiyo role, mi ndo nikuwa naiteka. Okay. So hapo ndo Monk ikatokea, ndo kufika campus. Ukaendelea na hiyo jina. Monk, nikaona sita wa disappoint. Acha tu niendelee na Monk Kenya, nikaongeza Kenya, so okay. I'm Monk Kenya right you're now. You're Monk Kenya right now. Yes. Tell me about your best show. My best show hii kwanga nikiwa, mimi kwanga second year, 2018, yeah, 2018. Freshers Night ndio ilikuwa my best show mwanzo na ndio ilikuwa show yangu ya kwanza sasa after nimekuja kampo. Juu nilikuja mazee first year mimi nimetulia naona kuna madansa hapa napita naona kuna si wanaimba like wasema talent zipo iko YouTube hadi na kwa iko YouTube iko YouTube iko tu sasa napita tu naona wasee vile wanachachisha nini naona mazee mimi sikuwa na courage hadi hiyo show. Sikuwa na confidence ukicheki. Like hebu waambie waende kwa YouTube yako. Monk Kenya wakutafute. Yes. Tell me. So hiyo show niliingia hivi kwa show. As vile nimekwambia jokes ni zangu. Yeah. Nikaenda nikachapa show mzee. Kaichapa. Hiyo audience unajua ndio inasemanga kama umeweza ama hujaweza. Yes, that is true. Na believe audience ikunidanganya kwa sababu
hawakuwa wananijua sana. Najua kuna audience kunidanganya jamani, walibambika hiyo. Sasa ndio kanipatia motivation, ndio nikaanza kutoa sub videos kwa YouTube, ndio nikaona platform ilikuwa inakuja once a year, juu Freshers Night inakuja once a year. Siwezi ngoja ati ningoja hadi next year ndio niende ni perform ati ndio nieke YouTube. Ndio najaribu kuambia si lazima upewe platform ndio uchekeshe. Si lazima upewe platform ndio uchekeshe. Yeah. YouTube is a free thing. Ni kama unaweza chekesha kwa YouTube. YouTube ni kama FB. Unafungua free. Kuna wase nikianzia unajua mimi nilikuwa nikiwa 50 subscribers Kuna wase walikuwa wananitujia wakiniambia Monko, nifungulie channel ni pesa ngapi kufungua? Mimi na mshoo ni free. Ni free. Hiyo pia nilikuwa nimesota hiyo. Lakini naambia ni free. Imagine ufungulie mse channel umlipishe 500 alafu later kujikulia. I realized it was free. It was free. So mimi nilikuwa naambia tu ni free na free. Mse juu nikiwa first year manze niliteseka. Now, niambie katika hii comedy yako there must be challenges ni umepitia. Even as umetuambia your best show, I'm sure kuna challenges zenye umepitia. Yeah, sure. Hebu tuambie some of the challenges zenye umeenda through. So I'm sure you first year na sikwambia hapo. Ilikuwa na shule first year. Sasa bangu kazi yaika kaisha. Ndio hapo mzee mimi sikuwa najua kinyi tapana. Nilikuwa ni defy second year kwa sikwambia. Lakini nikamwacha tu nile nichape mjini. Nilifanya mjengo for 5 months. Nilifanya mjengo. After first year, kuna siku na kuongana long holiday. Nilichapa mjini 5 months, hadi nika extend for 1 month. Kuhaso. Sasa hiyo mjini mazee nilichapa nini. Najua wasi mnaona. Kwenye mjini mdoza kia nifani. I was thinking about it. Nilikuwa na kuangalia na shito kama uleza kubeba cement, ama kubeba mawe. Unaona kwa hiyo company? Every week walikuwa natoa wasee wenye wakolezi kama ufanyi kazi fiti. Mi sikutolea. Sikuwa itolewa hata, sikuwa isimamishwa hata siku moja niambiwe leo sikuje kuja kesho. Ulikuwa unajituma? Yeah, every day kwa weekend kulikuwa na overtime yenye wanachagua wasee watakuja to at least to make extra cash kidogo. Okay. Nilikuwa among the first people kuchaguliwa wewe kuja kesho. Yeah. Okay. So nilichapa kazi juu nilijua nikitoka hii kazi pia shule natoka. Ema zee. So unaweka bidii sasa. Nikaichapa, nikapata fee second year. So after hapo second year usually ilikuambia ilikuwa Freshers Night na ilikuwa September. Hapo nilikuwa nimeshoot na kamera. Nilikuwa kwanza video zangu za kwanza zenye nilitoka YouTube nilikuwa nimeshoot na simu. Sasa nikiwa second year bado hiyo mwezi wa ilikuwa I think ilikuwa mwezi wa 6 ndio nilishooting my first video ila camera na mse fulani anaitwa Talagat. Big up Talagat mzee. Ameitoa hapa. Juu alikuwa ananifanyia kazi, alikuwa ananishutia. Zingine saa zingine napata ndo nampatia, saa zingine sipati, anaelewa nini. Anaelewa. Ana understand. So tumetoa nafaa amenisaidia, nimeshoot na camera. Jio time nikiwa hapo hivyo sikia afford camera. Sikia afford. Kulipa msendo mob juu camera kwa expensive. Okay. Yeah, so hiyo ndo challenge bado. Challenge ilikuwa hapo sasa kwa camera. Challenge ilikuwa huyo msee alikuwa photographer. Sasa huyo msee lazima aende kazi. GP alikuwa na hustle. Okay. So unapata leo Tuesday niko na video nataka kushoot. Nilikuwa na upload after every Friday pa week. Kuna video nataka kushoot Tuesday. So msee ananiambia niko shoot mahali na mimi lazima ni understand na mwambia bro. Chapa tu kazi. Juu hata wewe uwezi acha do uje kushoot na msee. Because you are hustling at that time. Yeah. So ndo nika hadi sasa hivi si ni mabeste. Mabeste na yeye. Okay. When I met you there was a challenge that you're going through. Yeah. Tell me about that. I lost my first actress mwenye kwa tumeanza kwa naye. Ni demo alikuwa na passion mzee. Nikimuhitaji any time to shoot video na tunapa. So hapo ananiangusha juu pia alikuwa na passion. Sikuwa nampatia hata do but sometimes low iko na mta. Sasa nilikuwa na kashi ile alikuwa na understand sikuwa kana nini. So alikuwa na tunapa mzee nikampoteza. I felt that. I can imagine that. But everything has a reason. Everything has a reason. Okay, tell me, does comedy pay? Comedy na
inalipa. Comedy inalipa. Comedy inalipa. Sasa hivi comedy bar. Comedy on camera. Ana kuna na shoot ya more than 4. For free. Yes. Okay. Unajua pia mimi nilishutiwa free. Yes. So lazima ni actually ni wasee wa kujijua na ogopa ikiona inaweza walipisha. So kama uko hapa na uko na talent, tuambie. Kama uko na talent manzee, camera ni free, kuja ni washutie ma videos. Thank you very much. Yeah. Tell me. So kama ni comedy kwa sawa, inalipa fiti. Lakini pia masomo tunamaliza. Unajua hiyo tutaongelea kwa hiyo tangazo hili. Niambie. Do your parents know that you do comedy? How do they take it? Wamejua, I think wamejua this year. Na mi sister angu waliwanesha, wako wanajua. Ilifika 100k subscribers hata wajika nafanyona. Jua wana smartphone. But sister angu wakaharibu juu. Alienda kawa mbia. Wanesha video angu ya kuna ngoma flani imefanya Indian song. Iyo ndo walijua na. Ndo wajua na. So, I want to... But I used to... Kwanza hiyo second year, after nilipa hiyo fee, nilikwambia hiyo nilifanya mjii. Third year mendo nilijilipia fee. Fourth year nimelipa lakini sitaki kusoma. Sijui. So wanaishtuka na tawapi don. Okay. But I think waliambiwa. Na nawa support bado nini. Okay. Now, but bado sijafika ndo. Ujafika. Sijafika sana kwa hiyo. Sawa. Nataka uonge na some of the youth that are out there. Parting shots zako, unaweza waambia nini? And also, parents. Unajua sisi kama parents, unakazia watu hii sana. Tunawakazia kwa sababu, our world view is different from their world view. Ndio, reason nataka kuambia sitaki kusoma, ni juu ma parents wangu, yes. Walinilazimisha kufanya kosi nisiko na dawa. Okay. Walilazimisha kufanya education, but nikaona juu ya respect na ni wao wananipa fee. Acha tu nifanye kulia. So iko passion yangu, but labda hiyo respect ndio ina reward. Juu labda singekuwa kwa niko. Nakumbuka nikiwa second year, second semester, kuna msee fulani kwa tunakaa naye. Hapo tulishikana tukae nje at least ndio tutoke shule. Juu nilikuwa nimeanza kuwa celebrity kidogo hapa na pale nilikuwa naanzia kwa 2019. So mzee tulikuwa na ruapi mbele nyuma. Mzee akafungia kii kwa nyumba. Na ujue kukata kii ni 150. 150 na mzuna. Na tuko na ruapi. Hiyo ndo saba tukua tumepangia jameni itumalizishe hiyo wiki. Juni mboka tuunga nilikuwa nimebeba mahindi kutoka home. So tukua tumepangia hiyo ruapi alafu mzee anafungia kii. Kama inaje nivunje hii na mkono. Kashirikana, ikabidi tu tumebaki tu nachuani. So hizo ndo challenges zenye umepitia. Ni mingi tu, lakini zingine zinanichekesha sahi. Nikikumbuka challenge nilipitia inani motivate. Na siku ikuwa na stress ama nini. Nilikuwa hadi depression siku ikuwa na like nile unaona hiyo kitu isaidi. Okay. You got a talent already. So aina aje we fanya nini? We poison. Na stress amana na depression. Utazidi Liverpool. Okay. Yeah. Nataka your last parting shot to the viewers, to the youth out there. There are many youth out there. Yes. What would you tell them? So the youth, I believe sahi hakuna msiana smartphone. Sindio? That's true. Unakaa ukiwa milionea bana. So kuna wengine hawana, but it's okay. Ni cheap, it's very cheap. Okay. Simi nilianza nayo ilikuwa kwa Infinix. Ilinifikisha 70,000, 80,000 subscribers. Infinix. How many subscribers do you have right now? Sasa niko na 200,000. Nimefika 200,000 last week. 200,000 last week. Yes, and I have a silver button. Hii nilipata last month, but one. Nikifika 100K. Na niko verified on YouTube, meaning my content is original, meaning, yeah. So what do you do? The youth, see, mko na smartphone. Iyo smartphone yako, create channel, YouTube venue, tumesema create channel free, eh? Na never give up, yeah? Mimi niko andaka give up. So whenever you see you're going to give up, eh? Close your eyes. And move on. Motivation, nasimio, neza lika kitabu. You have another talent. You can try it. Acha ni wapi kwa kiri. Ukianza kuona unataka ku give up, funga macho. Yeah. Ukianza kuona unataka ku give up,
funga macho. So down ufungue after that. Funga macho alafu giuke, hiyo give up liache pale, then unaendelea tu kufanya vitu zako eh. You continue. Nikiwa naanza channel, kuna hii challenge sikukusho. Yeah, about views eh. Yes. Views, kupata views ni ngori. You know. Toza challenge. Si sasa unajua mimi nilikuwa nimeochocho wasanii naona views wanapata msana anapunga mita mimi ni mimi nikajua nikiingia tu hapa utapata views napata hii YouTube bana. So kuingia mazeni nilikuwa napata mbao views 20 views for one month. One month. The next month napata ya 21. Unapata 21. Najua eh najua mwenye ame view ni best yangu nimeenda nikaambia bro niko na YouTube channel view ini yes. Yeah, na view naongeza view. So kupata views inakuwa challenge but the moment unaanza kuwa consistent unaanza kupata views mope. Okay. So hiyo time nakumbuka hadi niko nafungulia ngawa sio hotspot kwa Dar. Naambia wase subscribe. Nilikuwa na buy bundles za Airtel zilikuwa very cheap na tulikuwa so na nilikuwa na take advantage. Tuko tunaenda taro za 5th floor hapo kuna network. So nafungulia wase hotspot. Wanaona kama niko na door kumbe ni za Airtel wanatumia. Kuna mwenye anaenda kusubscribe tu hivi zinaisha. Oh. Lakini so I don't know. So challenge. Yeah, it's a challenge. Na nilikuwa najua subscribers wangu na viewers wangu. Then up to the moment that CS go sense. Okay. CS ongelesha msemi bar. Juu najua nikimongelesha bar. Huyu ni subscriber wangu ata subscriber acha kunisubscribe. So I was working with my viewers and subscribers kwa tuna kudaro moja nini nini but I started getting support from outside. Yes. Okay. This is Touch of Grace, Better Ways, Better Days. One more question. Are you dating? Or are you married? Yes, I have a girlfriend. Tuko engaged. Sawa. Engaged sai, we are planning to get married. Mipango ya Mungu unajua vile tunache tuko. Thank you very much, Monk, for visiting us today. Now youth, you've been we have journeyed with Monk. And you can see he had challenges even before, but now he's still moving on. He identified his talent as acting. But you can also identify yours. You could be a great writer. You can be able to write books. You can be able to write articles in the newspaper. You can be able to sing. You can be able to, whatever it is, you can be able to do. But one advice I'm giving to you, don't stop going to school because you have a talent. One reason is that when you have a talent and you've gone to school, you'll be able to manage your talent well. It's very important to go to school. It's very important to be educated so that you can be able to manage whatever business you have in a better way. Monk, we are going to talk later about finishing education because I know he's going to finish education. So kindly go to school, finish your degree, finish your diploma, finish your certificate, complete your certificate or your diploma or your degree, and then explore also the talents that God has given you and you'll go far. May God bless you. Follow us online. Our YouTube is Touch of Grace, Better Ways, Better Days. Follow us also on Facebook, Touch of Grace, and also on Instagram. Our email address is itstouchofgrace@gmail.com. Write to us, you know, whatever you want us to bring in this YouTube, whatever you want to know from this YouTube, we can be able to air it for you so that you can continue to grow together. So let us journey together, continue to watch. There are other previous videos that we have uploaded. Continue to watch, subscribe, and we'll be able to journey together. Thank you.